Naitwa Christine Wamalwa. Mimi ni mkaaji wa Bungoma. Mimi ningependa kuambia rais asifungue inji. Mahali tumefika asijaribu kufungua inji. One, alifunga hii inji kama corona iko na watu watatu. Na mahali tulipo saa hii tuko na watu 6,000. Na kama atafungua inji kama rais wa Kenya, mimi naomba wanaharakati wote na malawyers wote washitaki huyu president. Kwa sababu inaonekana iko ukora mahali. Kwa sababu huwezi funga inji, ufunge mashule, ufunge makanisa, ufunge masupermarket, ufunge masoko, ufunge kila kitu, ufunge airport. Alafu saa hii corona inashuti inafika 6,000 na unafungua inji, saa zile matraxi saa hii zimetoka Malaba zimefika Webuye. Corona ndio inasambaa na unafunga inji. Inji utatuambia ni kwa nini unafungua inji na sisi wana inji tutaenda wapi? Tuko na hii ugonjwa inaua watu. Tuko na hii ugonjwa imeleta madhara. Wewe punguza siasa. Uhuru wewe una mamlaka ya kuleta hao viongozi wote na joto ya kisiasa ipunguzwe. Tutajua tunashughulikia corona, tutajua tunashughulikia siasa ya BBI, tutajua tunashughulikia siasa ya Senate na bunge. Wewe kama kiongozi wetu na tunakupenda, punguza joto la kisiasa katika inji yetu ya taifa na uendelee kusuluhisha mambo ya corona. Mimi ndoa yangu ilikuwa na yumba yumba hapa awali. Lakini kwa sasa tangu corona iende, mzee wangu amekuwa kwa nyumba, hawezi songa. Na mimi nashukuru rais, endelea hivyo imara na mzee wangu tuendelee kukaa pamoja na tutumishe ndoa. Kitu cha